Ni mimi mwenyewe ni Master Abu King, na kuletea leo tena somo la kufanya wewe simu yako idumu na chaji kwa kutumia application ambayo mimi mwenyewe nimeigundua inasaidia. Basi mimi mwenyewe leo hii nakuthibitishia kwamba hii program ni nzuri na inafaa kutumia. Basi moja kwa moja nitakuonesha program ya kutumia wewe. Programu inaitwa Kili application. Hii hapa. Ngoja nikuoneshe Kili application. Hii nayo ndugu yangu, ukaenda ukaitumie ipate kukusaidia kudumu na chaji kwa simu yako. Hili ndio faili ambalo ninapenda kutumia. Inasaidia sana na ni nzuri. Jinsi ya kutumia. Utabonyeza kama tayari umesha download. Utaibonyeza. Ukishaibonyeza, una sehemu ambazo unaenda kuseti. Mimi tayari nimeshaiset yangu hapa. Hiki kialama hiki unakibonyeza ndo kinasogea huku. Ina maana kwamba kitakuwa kinaenda huku. Kinatoka kushoto kinaenda kulia. Hapo utakuwa umeshaiset. Vingine vitajiset wenyewe. Utakuonesha huko jinsi ya kufanya. Na jinsi ya kufanya uwe nafuta, manake kuna mafaili ambayo, ndugu yangu, ningependa kukuambia, kuna mafaili ambayo huwa ukishamaliza kuapply, kama ni game umelicheza umemaliza umekata, huwa lenyewe linaendelea kufanya kazi bila wewe mwenyewe kuliona. Sikushauri kufuta. Sikushauri kufuta kwa sababu linamaliza chaji. Maana muda mwingine kujaa kwa vitu vingi kama mimi hivi. Nivo jaza vitu hapa Abu King. Unaweza kusema namaliza chaji yangu haraka. Ni kweli namaliza chaji kama unakuwa hautumii ujanja wa kuhifadhi moto wako. Kwa hiyo kama unataka kuhifadhi moto wako vizuri usifute. Kupitia ile program baada ya kumaliza kuseti utaingia hapa. Kwa hii alama kama ku play video hivi unaiona mwenyewe hapa. Kama una play video ukibonyeza hapa, basi ita clear na kufuta programu ambazo wewe huwezi kuziona kama zinafanya kazi, kumbe zinafanya kazi zenyewe bila wewe kuzihamrisha. Kama nilivyosema, sikushauri kufuta. Hii programu ni nzuri na inasaidia sana. Wewe ukitumia hii program nzuri. Pia hii program, kitu ambacho kidogo kipo tofauti ni kuhusu, kuna baadhi ya applications zitakuwa zimefungiwa kupitia hiyo hii application ya Kili application. Ninayo hapa hii calculator. Hii haiwezi kufanya kazi kama unatumia hiyo program. Na loudspeaker, kama unataka kuongea na mtu, haiwezi kufanya kazi kama unao hiyo application. Hiyo ndio kitu ambacho nimefanyia uchunguzi nimeona hivyo. Mimi siwezi kukuonesha hapa, ila nimekuambia wewe ukafanye kazi mwenyewe, kwa sababu mimi nikishafanya hivyo kuna kitu ambacho kitanizuia hapa mimi kuendelea kukufundisha wewe. Kwa hiyo hii program ni nzuri, naendelea kutumia. Usichoke kufuatilia kipindi vyangu YouTube kwa kuandika Abu King mtu mbaya. Abu King mtu mbaya. Kilombero, Morogoro, Kidodi. Ndipo kuwepo.